Traffic, sir, we've learned our lesson. Tipe pasa tu bwerere pa marodi bro. Opportunities only comes once in. Sir, on behalf of washirikari wose waku traffic wenzo ruviania. Na kwata pasi monga jombe sa tu present. Stuza kapwezapo kuchita misupievu. We are going to work diligently, sir. In you I trust. Nava mai wapweza morning tima. Twavutika kuncha wusa. We've learned the hard way. There's a chapter of misconduct, one or two washirikari. Stuza kapwezapo kuchita misupievu. Regani tu perere pamaroti pa. Muka indaka vera kumushirikana ripiri sa muntu ndarama sa muka mpishe timu. I'm sure I'm a vera man. Mwati kupapa atakuchi rapa. And the advantage na wawunga unga wazani waliko kumwapa kupesa amoni mtima. I was listening to the speech. Apamuka ambajeno twezopwera maningi kumkobeko. The time that the head of state wezo ngena ngena mbaseozi. Believe you me, God is good and all the time. Washirikari wamene twezo nkala bize kuza wa mdala pati then kwela mkasakaranga tie. Lelo saa mwamene alini mulungundise tuta ntamakulimiro tikuchi. Ama vipinda mula mbolo. So you never know mwamene mwaka alina wakumusokoro. Tuka yamba kutantama pino pino so. Vima chinja vintivu. Mailo mwazo mzaka tapwa njombe diya kala kumwamba wako. But sinika mbati nifuno taking over waebu waiji tuse kachapi. Utapu wa isi nafanshe njeno achoke epo. Afuno nipo kakapoto. Pamene nafika mkawe. Neze naenda straight mutau nipani statue paja. Where is our mayor? Our mayor, sir? Our mayor, sir. Mali kutu our mayor? Where is our mayor? Mali kutu our mayor, napapata. Mulipe. No, you are doing some great work, sir. If you are in, I know Mwiimbu Mwapisa. Through forensic, I'm able to see. Nasia na shanga wa shirikari wa viri paja. In case wafana wafuno nyura mba flowers again. Na wafana wafu kabwa. Development ipo ya la vinyura. Wazichoka apati mkawe mulipe statue mwa.